hapa Ibrahim Farhi Barka. Na hii ni baada ya Jonas Mkude kurudishiana mpira ambao ulikuwa hauna msingi wote kurudisha nyuma kwa Bukaba, na manake Bukaba aliupata awali akamrudishia Mkude. Jonas Mkude alikuwa na uwezo wa kuhamisha mpira katika eneo la hatari. Back passes zimekuwa nyingi sana katika safu ya ulinzi ya timu ya Simba. Wanazalisha pigo la penalty ambalo lilikwenda kupigwa, sasa wanapata penalty just Saura kwenda kuchukua jukumu hilo. Haya. Weka ndani penalty, pachika bao la pili just Saura. Mohamed Lamin anaweka mpira pale katika kamba. Jesse Aura anapata bao la pili.